kitaratibu kwa mtu yani kitaratibu saizi tuko wapi? Swala zima la Yanga dhidi ya Simba, mechi kuahirishwa, tamko rasmi ambalo limezungumzwa mpaka hivi sasa ni tamko la mechi kuahirishwa ile siku ya Machi 8. Ndio tamko rasmi ya bodi ya ligi, na wakasema watu wasubiri wao kuja kutoa taarifa ya mechi itarudiwa lini. Na kwa mujibu wa msemaji wa bodi ya ligi ndugu Karim Boimanda alizungumza wazi kwamba wao kama bodi ya ligi wanaendelea na mazungumzo na vilabu vyote ikiwemo Yanga, lakini hamna mazungumzo rasmi ambao wenyewe wamepotea malalamiko waliopokea wao malalamiko kutoka Yanga, wala wao hamna majibu ambao rasmi yanayopaswa kutolewa kwa taarifa kwa umma kwamba wametolewa majibu. Na kama hizo taratibu hazijafanyika, ni ngumu kwa upande wa Yanga kwenda mbele, kwa maana hatua inayofuata kwa kamati ambazo zipo chini ya bodi, lakini pia kuelekea kasi. Ukitazama hili swala, ishu kubwa ipo kwenye shinikizo na pressure ambayo tayari nje ni kama kesi ishakaa. Ukitazama nje, nadhani hii ndio kesi ambayo imevunja rekodi, kwa sababu hata mtu wa kawaida hivi sasa anafahamu kanuni za bodi ya ligi. Ni taratibu ambazo zilikuwa mwanzo so rahisi, lakini sasa hivi watu wamekuja kufahamu kanuni za bodi ya ligi. Na ukitazama huku nje watu wanavyozungumza, ukienda kufika mpaka upande wa bodi ya ligi na TFF, ikiwemo maneno ambayo ndugu Wallace Karia amewahi kuyazungumza, unatazama unaona kabisa ni kama taarifa tayari Yanga washatolea malalamiko. Unatazama unaona kama tayari bodi ya ligi imewaambia kwamba hatuwezi kuwapa alama 3 kwa sababu msimamo wa upande wa Yanga ni kutokuwa na imani na bodi ya ligi, ikishinikiza bodi ya ligi ivunjwe na kuundwa bodi ya ligi ambayo itaweza kusimamia mpaka ligi kumalizika. Lakini pia wao kutoutambua mchezo wa pili ambao bodi ya ligi umetangaza utaupangia tarehe. Huko bodi ya ligi imesema mpaka sasa hivi hawajatoa tarehe kwa sababu ni ngumu kuweka slot ya mechi ya dharura kutokana na kuahirisha. Kwa wanasubiri tarehe rasmi ambayo itakuwa ni rahisi kwa mechi ile kuchezwa. Lakini wao wameshasema tayari hawako tayari. Na ukiwa ni mdukuzi na mtu wa kufuatilia mambo, watu tumeshaona. Mimi mwenyewe nimeona taarifa ya bodi ya Yanga kupeleka malalamiko yao. Nimeona na barua ya majibu ikionyesha zaidi ya vipengele 12, ikionyesha pia kwamba Yanga wamevunja kanuni kutokana na wao kupeleka timu uwanjani huku hakuna officials, na madhara ya kupeleka kule ni mpaka kupewa alama, ni mpaka kukatwa fine mpaka milioni 5 ama / na kushushwa daraja. Kwa hiyo kama kushushwa daraja ni kosa, Simba atashushwa daraja kwa kosa la kutokupeleka mechi uwanjani, lakini pia huyu pia Yanga anaweza kushushwa daraja kutokana na kosa la kufanyaje, la kupeleka timu uwanjani pasi na kuvunja kanuni. Sio, umenielewa? Kwa upande wa Yanga sasa, baada ya hayo majibu, mimi nimeiona taarifa ya kwamba kasi kupewa malalamiko yanayotokana na makosa ya bodi ya ligi na huu mchezo. Lakini kwa bahati mbaya unaweza pamoja na kuiona hiyo, huku chini Yanga hawajaji describe kama wao ndo waliotuma. Imetuma malalamiko, lakini chini wameandika anonymous stakeholders. Kwa sababu umekuja kwenye eneo ambalo pia linawachanganya watu. Kwa wale ambao wataalam kidogo wa sheria au watu ambao wanafuatilia masuala mazima ya kisheria, na nakumbuka hata jana mimi usiku nilikuwa kwenye kipenga hapa nikasema inawezekana Yanga wameenda kasi kama hivyo tunaona barua, lakini kwenye flow wa kesi huku bodi ya ligi bado haijatoa tunasema hukumu ya mwisho ya lile tukio ambao labda Yanga wanaweza wakaibeba wakaenda nayo kule. Lakini pia najua mara nyingi sana unaanza na vyombo vya ndani kwanza, kwa sababu kuna kamati za kamati ya rufaa nini, inawezekana ndio wale ndio TFF wale utawapelekea tena jambo lao kukata rufaa, inawezekana ukaona ni wale. Baada ya hapo sasa kwamba jamani ndani huku tumeshindwana, unalibeba unalipeleka kasi. Labda Wakanda inawezekana kuna loophole nyingine kama ambavyo Majani anasema barua inaonekana lakini haionyeshi kama ni ya Mtine au haionyeshi kama ni ya Healthy, lakini tunaambiwa kwamba bwana jambo limekwenda. Kuna nafasi ambayo saizi
wewe kwenye kupita kwako au hizo barua zinasema ni kipi hasa ambacho Yanga wamekipeleka kasi ili tuwasaidie hao ambao wanasikia tu Yanga wameenda kasi, Yanga wameenda kasi. Na jana mwenyekiti anasema kwa situation ilivyo saizi inaweza kawa ni kichekesho. Young Africans walituma barua kwenda kwa bodi ya ligi wakiwa na demand kwamba mchezo dhidi ya Simba usichezwe tena na wao wapewe haki ya kushinda ule mchezo, meaning wapewe alama 3 kwenye ule mchezo. Bodi ya ligi wamewajibu Young Africans na kuambia kwamba hakutokuwa na alama 3 za mezani. Meaning kama hakuna alama 3 za mezani, automatically bodi ya ligi watakuja na majibu ambayo yatatuelekeza ama yatalielekeza soka la Tanzania kushuhudia tena mchezo wa dabi baina ya Simba dhidi ya Yanga. Ground za Yanga ni kwamba kulikuwa kuna violation kwenye kanuni za ligi yetu kugairisha ule mchezo. Meaning wao ground ambazo watazibeba na kwenda nazo CAS ni kwamba kwanza mchezo wa Simba dhidi ya Yanga walizozibeba kwa sababu ambazo wamezibeba sababu saizi mtaa unaamini Yanga wapo CAS. Ni kwamba grounds ambazo Yanga wanazitumia kwenda nazo CAS, moja ni kwamba kulikuwa kuna uvunjifu wa kanuni katika kuhairisha mchezo wa tarehe 8 baina ya Simba dhidi ya Yanga. Hivyo kwa sababu ya uvunjifu wa kanuni hizo, wao wanaamini kwamba ndani ya shirikisho hawatopata haki yao ya alama 3 kwa sababu tayari bodi ya ligi imeshawaambia hakuna tena hizo alama 3. Hivyo wanaenda CAS kwa ajili ya kujibiwa kwanza haki yao ya tunasema kwamba haki yao ya zile alama 3 baada ya Simba na bodi ya ligi kusababisha mchezo kutochezwa. Kwa sababu kuna vitu viwili hapa. Cha kwanza ni kutopeleka timu uwanjani, ambayo kutopeleka timu uwanjani sio ground tena kwa sababu bodi ya ligi walihairisha mchezo. Ground za Yanga zipo kwenye sababu dhaifu za bodi ya ligi kuhairisha mchezo, na mwisho wa siku bodi hiyo kuwalazimisha wao kucheza mchezo unaofuata. Hivyo wao kwa sababu hawautaki ule mchezo unaofuata, wanaamini uvunjifu wa kanuni ulishatokea, basi kwa sababu kulikuwa kuna huo uvunjifu wa kanuni, hiyo ndio loophole ambao Yanga wanaenda nayo CAS kudai hizo alama 3 kwenye mchezo ambao haukufanyika dhidi ya Simba Sports Club, wakibaki na ule misingi kwamba kuna mtu amesababisha mchezo kutofanyika. Na hapa ndio kuonyesha kuna demands 4 ambazo zinaonesha CAS, CAF na FIFA Yanga wamezidemand. Demand ya kwanza wanasema an independent investigation into TPLB and TFF's handling of this match. Kwa maana yake upatikane uchunguzi au unasema private investigation, uchunguzi huru, sio ije tume huru ifanye uchunguzi, ije ifanye uchunguzi kuhusu bodi ya ligi, TFF, namna walivyo umudu mchezo huu. Lakini pia sanctions against TPLB officials responsible for this manipulation. Wanataka kufungiwa kwa viongozi ambao wapo bodi ya ligi waliopelekea manipulation hii hadaa iliyotokea hapo mkanganyiko. Maana hapo na mzee Mguto yumo. Ndo mwenyekiti. Tanga hii. Ani TPLB hiyo yote. Sawa. The match to be recorded as a forfeit in favor of Yanga. Hii nadhani kila mtu kashaelewa. Mechi hii inaonekana imekuwa battle na faida iwe upande wa Yanga. Ya 4 hii ndo mziki sasa. A governance overhaul to remove political interference in Tanzanian football. Hicho ndo kipengele ambacho tulikuwa tunakizungumza jana hapa, hiyo influence ya siasa katika mpira wa Tanzania. Hapo inazungumzwa siasa ipi? Sio siasa ya mpira. Influence ya siasa katika mpira. Siasa za kinchi. Siasa za kinchi. Sasa ndo Majani anatuambia hiyo barua kwanza wao umeisema kama ya Yanga. Au si ndo kasema Yanga kila ukiangalia hapa lugha inaonekana kuna muda sio kawa watu huru. Nchi sio kawa watu huru. Ngoja kuna mahali unaona barua imetoka wapi? Hii barua inavyoonyesha sender address. Kwanza sender hajaandika. Yeye amepelekewa alafu sincerely anonymous concerned stakeholders. Kwa nini tunasema ya Yanga? Kama sender address yake haisemi ni nani. Hii kesi aliyesaini ni Anoni, sio Andrew Mtine. Hii sio president. Au kesi imekuwa kuna mahala tunasema jamhuri. Wananchi wameamua kuichukua. Kuna mahala hapa inaonyesha siku ya Ijumaa kwa sababu a detailed timeline of event leading to the match postponed. Taarifa ya kwa mujibu wa wakati
kuhusiana na ile namna hii mechi ilivyofanyaje ilivyoahirishwa. Ijumaa ni matukio yote ambayo Simba alipaswa kufanya kinyume na taratibu. Jumapili, Jumamosi ni matukio yote ambayo Yanga waliyafanya in favor ya wao mpaka mechi kuwepo. Ukisoma hii barua na hii kesi ukitazama, unafikiri itakuwa kwa upande wa nani? Hatusemi uongozi umetuma sasa. Ndio maana tunasemaje kwamba kuna kesi zile zina kesi za jamhuri. Yaani unakuta mtu anashtakiwa na Jamhuri ya Muungano, si ndio? Kuna zile kesi kama za ubakaji, si ndio? Unakuta jamhuri kwa unakuwa wewe against dhidi ya watu wa Tanzania. Na hata jamhuri dhidi ya fulani. Na hata mwanasheria anakuwa wa serikali, si ndio? Ambaye analindia lile jambo. Sasa ndio maana nilikuwa nataka kujaribu kutazama hapa. Na ndio maana hapa leo nilivyoanza kwamba sisi waandishi, kuna muda mtu anaandika Yanga wameenda kasi. Mwingine anasema taarifa nilizonazo Yanga hawajapeleka barua kasi. Na hii barua iliyokuepo inaonyesha senda ni nani? Yaani mtu ambaye amepeleka, yaani kama leo kesi inaenda, mlalamikaji ni nani? Ni mdau wa mpira. Kwa sababu kuna mlalamikaji ambaye analalamikia shirikisho, si ndio? Au mamlaka ya soka ya Tanzania. Kwa hiyo tukienda kwenye kusikiliza hii kesi, ni nani ambaye atakuwa ni mlalamikaji atakaye simama? Ndio maana nikasema, kwa sababu mara nyingi sana hata hizi kesi zetu za ndani, kuna muda za clubs, Simba walikuwa wanataka kuwatoa viongozi wao juzi hapa. Wakasema inatakiwa mtekeleze petition, idadi fulani ya wanachama wasaini majina yao, kadi namba, ili jambo serikali iweze kulipokea. Kwa sababu kutoka tu leo mimi sijui bwana Mandala nataka nani anipishe, unaweza kaambia bwana kuna vigezo hivi na hivi. Kwa hiyo kama sio Engineer Hersi alionekana kasaini, kama sio Andrew Mtine, kwa nini sisi tunawaambia Watanzania kwamba Yanga wampeleka barua kasi? Hiyo barua wakanda Yanga wanaweza wakaikana. Kuna vitu viwili hapa. Kuna Yanga na uongozi wa Yanga. Sio unanielewa? Hii barua Yanga ni nani na uongozi wa Yanga ni nani? Uongozi wa Yanga ni governance ambayo tunasema ile inayo govern Yanga. Of course, kamati ya utendaji. Kwanza marais, kamati ya utendaji, makamu wake, ile secretary. Hiyo kamati ya utendaji yote. Wale sasa ndio. Ile ndio uongozi wa Yanga. Ile ndio uongozi wa Yanga. Sio? Ila Yanga ni kuanzia Geoff Master mpaka huko juu. Maana unazungumzia wanachama. Kumekuwa na vikao vinavyoonyesha msimamo wao ukiwa ni huu uliozungumzwa hapa. Lakini top highlight, kwa sababu leo hii huyu Geoff Master atakuwa na changamoto yake ambayo anataka kwenda TFF. Malalamiko rasmi kina Geoff, na ndio maana Haji Manara juzi ameita mkutano wa dharura kwamba hawezi kila mwananchi au kila mwanachama hawezi kupeleka malalamiko yake TFF. Tuna uongozi. Tuendeni tukaadhimie kama ambavyo wazee wanasema msimamo wetu hatuchezi, Dodoma hatuchezi. Waadhimie afu ndio mwambie bwana Hersi msimamo ni huu, complaints inasainiwe na juni kama imetoka wapi. Yaani kwenye ukisoma hii barua Young Africans wao kile ambacho wamekidemand, kile ambacho wanakililia, malalamiko yao yote yapo kwenye hii barua ambayo mpaka sasa hivi haijatajwa ni ya nani. Yes, lakini kila kilichopo kwenye hii barua directly kina link Yanga na hii barua. Yawezekana hawajaandika Young Africans, yawezekana viongozi wa Yanga hawaitambui hii barua, lakini so far kila kilichopo, kila kipengele kilichopo kina walink Yanga na haya malalamiko yao. Sasa nani ambaye anaweza kwenda CAS? By the way, utaratibu wa kwenda CAS upo kwenye engo ifuatayo, kwamba taasisi inapeleka kwanza nakala ya hukumu ya kesi yao kutoka kwenye shirikisho. Yaani CAS uendi kwa sababu tu una kesi. Ndio maana ile ni mahakama ya usuluhishi wa michezo. Yaani kule ni kama unaenda kukata rufaa. Baada ya majibu yani baada ya kujibiwa kitu fulani kule unaenda kukata rufaa. Sasa CAS wanaoenda ni akina nani? Obviously majibu ya hukumu hapewi Geoff Master. Majibu ya hukumu hawapewi wanachama wa Yanga. Majibu ya hukumu inapewa taasisi ya Young Africans. Kwa hiyo Yanga wale wataibeba ile majibu ya hukumu ambayo yatatoka bodi ya ligi, wataambatanisha na barua ya malalamiko yao, then wataipeleka CAS. Na utaratibu ukishafika CAS kwanza ni unaenda kumshtaki mtu. Huyo mtu sio lazima aende kujitetea CAS. Hakuna huo lazima. Na CAS wanachofanya, utetezi lazima upeleke. Utetezi utapeleka pale ambapo mimi naenda kukushtaki, nina uwezo wa kukulipia wewe hela ya kuendesha kesi CAS. Yaani gharama za kuendesha kesi moja CAS inafika almost $100,000. $50,000 atatoa mlalamikaji,
$50,000 atatoa mlalamikiwaji. Kwa hiyo tutakapokutana pale, ikitokea mlalamikiwaji hajapeleka hiyo $50,000, mimi mlalamikaji natakiwa nipeleke $100,000 kwa niaba yako, 50 yako 50 yangu, ili kesi isikilizwe. Ukiisha shtakiwa CAS, ukiisha kuwa na kesi CAS, utatakiwa kupeleka utetezi wako. Ukishindwa kwenye ule utetezi wako, ndio baadaye utakuja kurejesha zile gharama za uendeshaji wa kesi. Mfano, kuna kesi ya Yanga dhidi ya Bernard Morrison. Bernard baada ya kwenda CAS, Yanga hawakutaka, Bernard aliwalipia Yanga. Alipofika kule, Yanga wakaambiwa warejeshe zile gharama za Bernard Morrison kuendesha kesi kule CAS. Na good enough, Yanga walifanikiwa kurejesha zile gharama za Bernard Morrison. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi, kwa sababu ya hii misingi ya hii kesi, Yanga ndio mtu pekee, yani ile taasisi ya Yanga, kina engineer Andre Mtine, Arafat Haji na wengine chini, hao ndio watu pekee ambao wanaweza kwenda kuishtaki bodi ya ligi. Lakini kitu ambacho kinaweza kutumika kama reference ya hukumu ya kitu ambacho Yanga wanacho ni yale majibu ambayo bodi ya ligi wameyatoa kwa kuthibitishwa na mzee wetu Steve Mguto, kwamba wamewajibu Yanga kwamba malalamiko yao ya barua yao walioipeleka ilikuwa ni tarehe 16, kwamba majibu Yanga walipeleka barua tarehe 10, kwamba barua mlioileta tarehe 10 mkiomba kupewa alama 3, tarehe 16 tumewajibu kwamba hatuwezi tukawapa alama 3, mechi inatakiwa ichezwe, na Yanga wametajwa mule ndani kama watu waliovunja kanuni za ligi kuu Tanzania bara. Hivyo ile tu inatosha kama kiambatanishi cha wao kwenda CAS, ili sasa kupata haki yao. Kwanza, kusafishwa na kuambiwa kwamba hamjavunja kanuni yoyote. Pili, yale malalamiko ambayo walikuwa nayo, ambao wameshajibiwa na bodi ya ligi kwamba hayawezekani, wao wanaweza wakasimama mule na kwenda kuomba hizo alama 3 wakiwa kule CAS. Tunapata mapumziko mafupi, lakini kwa namna labda swali dogo. Inawezekana Yanga wakaenda CAS, si ndio? Saa hizi tunavyozungumza. Lakini msingi wa ile kesi kwamba mzee Mguto kaongea, si ndio, ambayo labda Yanga kwenye records inawezekana wameimiss, lakini inaweza kaongezeka mbele kwamba mzee Mguto alichokisema jana ni kama majibu tu, kwamba bwana, kwa sababu tulikuwa tunaogopa timu kuishusha daraja. Lakini kuna eneo kwamba tunasema TPLB ndo yenye mamlaka ya kusimamia na kuongoza mpira, ambao nao kuna sehemu wao wana uwezo wa kuahirisha mchezo, ndio kwa nguvu yao. Na alisema mzee Mguto akasema itakuwa ni kichekesho kama bodi ya ligi hawatakuwa na mamlaka kusimamisha mchezo. Ndio tulikuwa na juzi, ilikuwa ni juzi, ni mkosi jana Makokio, nikwambia kuna kitu tulikuwa tunauliza jana, tulikuwa tunauliza hata jana studio juzi, hata kabla ya jana mzee Mguto kuongea, tulikuwa tunasema ni nani ambaye anapima kwamba hii sababu ni ndogo au hii sababu ni kubwa? Ni nani ambaye anapima? Kwa hiyo unakuta bodi ilikuwa imejipa mamlaka ambayo kuna eneo unapata wasiwasi kwamba, ndio maana Mguto jana akasema itakuwa ni kichekesho kama watu wenye mamlaka wakakosa nafasi ya kuzuia kusimamisha. Hii kanuni au hicho kipengele nafikiri kinaipa nguvu bodi kuliko eneo, kwa sababu at the end of the day anayesema hii sababu ya Simba ni ya kawaida na anayesema nzito ni nani? Na sasa hizi tayari bodi yupo on favor kwa sababu yeye ameshaahirisha mchezo. Ndio maana kuna eneo nachelea kwamba Yanga kajibiwa kile ambacho alikitaka, lakini majibu ya kwa nini mchezo uliahirishwa kwenye ule uchunguzi ambao ulisemwa haijatoka, ingawa kama unafuatilia football majibu tulishayapata jana, lakini wao wanasema majibu bado hajafanya nini? Hajatoka. Sasa ndo kuna hiyo contradiction ambayo na hiyo inawezekana Yanga ukaenda na hili afu baadaye wenyewe akaja na huo uchunguzi wao waliofanya wakasema usalama ulikuwa hamna. Umesikia Ibra hapa, ndio maana nasema so far Young Africans kitu ambacho wanaweza pia wakakitumia kama reference nyingine ni kusubiri hiyo ripoti. Ndio maana mpaka sasa hivi hii barua nimekwambia hapa mwanzoni kwamba kila kilichopo humu ndani ni malalamiko ya Yanga, lakini ukija kusoma mtu ambaye ameandika hii barua chini imeandikwa non stakeholders, pale kinachosubiriwa ni majibu tu ya ile ripoti. Majibu ya ripoti yakija negative kwa upande wa Yanga, hii barua chini tutamuona aliyeandika. Na mimi na uhakika hii barua haya yaliyopo hapa ndio mawazo ya wanayanga pale ambapo wataenda CAS. Bana, hii ni Kipenga Extra. Huyo ni Samu Rashid wa Kanda, umemsikia, lakini pia Omar Majani, tukiwa tunaipitia barua ambayo haijulikani imeandikwa na nani, lakini